viewers, welcome to this our lunch hour service. This is Cornerstone Faith Assembly. Karibuni watazamaji wetu katika ibada yetu. Hii ni kanisa la Cornerstone Faith Assembly. A city where grace abides. Mji ambao neema na upendo vinadumu. For all our viewers, wherever you are watching us from. Yote ambao mnatazama popote pale ulipo. I want you to know that you are very special to us. Nataka wewe ujue kwamba wewe ni wa maana sana kwetu. And if you are on our social media. Na kama uko pale kwenye mtandao. May I humbly request you to like our page. Ningependa kukuomba upende ukurasa wetu. Cornerstone Faith Assembly. Ukurasa wetu wa Cornerstone Faith Assembly. We also have a YouTube channel. Pia tuko na channel yetu ya YouTube. We would love to have you subscribe to it. Tungependa wewe ujisajili pale. And be a blessing and encouragement to us. Na uwe wa baraka na himizo kwetu. And this afternoon, na mchana wa leo, wherever you are, popote ulipo, I want to plead with you and request you. Ningetaka kukuomba. To begin a watch party. Uanzishe kikundi cha kutazama. Invite a friend. Alika rafiki. Invite a relative. Alika jamii. Let them know that we are live. Wacha wajue kwamba sisi tuko moja. And if you have a prayer request, kama uko na ombi, please feel free to share your prayer request. Jisihuru kushiriki pamoja na sisi. We would love to pray with you. Tungependa kuomba pamoja na wewe. And believe God for a supernatural turnaround. Tuamini Mungu kwa ajili ya kugeuzwa kwa mambo. And therefore, once again, mara tena, welcome to this wonderful lunch hour session. Karibu tena katika ibada hii. And I know God is going to meet you at the point of your need. Najua Bwana anakutana na wewe pahali pako pahitaji. Karibu sana. Father, we exalt you this afternoon. There is none like you. We give you all the praise because you deserve all glory, honor, and adoration. And we are here because of you. We are here to lift your name high. We are here to exalt you. We are here to give you all that we are. We are here to call you holy, to bless you, dear Father, to sing of your praise, to sing of your wonderful acts, dear God, in our midst. To say that there is no one like you, Jesus. Ibada hii nakupa Bwana. Yes, Lord. Yes. Ibada hii nakupa Bwana. Mwenye pumzi yangu nakupa utukufu wote. Ibada hii nakupa. Ibada, ibada hii nakupa Bwana. Ibada, ibada hii nakupa Bwana. Nakupa utukufu wote. Ibada hii ninakupa. Ibada, ibada hii nakupa Bwana. Ibada hii nakupa Bwana. Pumzi
yangu nakupa utukufu wote ibada hii nakupa mwenye pumzi yangu nakupa Jesus. We honor you and we give you praise. There is none like you, Jesus. We glorify you. We honor you and we give you praise. There is none like you, Jesus. We honor you and we give you praise. There is none like you, Jesus. We honor you and we give you praise.
belongs to you. There is none like you, feel in the mighty name of Jesus. Father God, in the mighty name of Jesus, we bow in the name of Jesus. So we give you our praise. We bow in the name of Jesus. So we give you our adoration. So we give you our worship. So we give you all the praise. Because you're almighty. We knew that we are the ones of the works of men. We exalt you. We worship you, Lord. We honor you and we give you praise. Jesus,
my sustainer, the lifter over my head, my glory forever, the one that lifts me up from the barren clay, sets my feet on a rock to stay. I will bless your holy name, Jesus. I will bless your name, Jesus, whatever may come, whatever lies my way. I will still sing of your faithfulness, Jesus, because that is who you are. I will bless your name, Jesus. Bless the Lord, oh my soul. Name, we honor you and we give bless you the Lord, oh my soul. There is none like you, Jesus. Bless the Lord, oh my there soul. Is find reasons to give him praise. Find reasons to magnify him. Find reasons to give him all the praise because he is worthy. Because he has done so many great things. Because he has done so many great things. I will sing of your praise, Jesus.
Father, we give you thanks this afternoon. We bless you for your presence this afternoon. We thank you for your word this afternoon. We thank you for the word that gives life. Thank you for your glory and your anointing that is hovering in this place. We pray, Father, as we come into your presence to worship you. Naomba baba tunapokuja mbele uwepo wako kukuabudu. Please feed us with the word of life. Tujaze kwa neno la uzima. Feed us with the word that will transform our lives. Tulishe kwa neno litakalobadilisha maisha yetu. Our desire is to see you. Matamanio yetu ni kukuona. And our desire is to experience you. Matamanio yetu ni kuwa na ujuzi nawe. We pray that this afternoon let your word have a free course in our lives. Neno lako likawe na njia panda maishani mwetu. We pray that your word will come alive in our lives. Na neno lako likaje likiwa hai maishani mwetu. We pray that your word will transform our situations. Tuomba kwamba neno lako litabadilisha hali zetu. We give you praise, Lord. Tukupa sifa Bwana. In Jesus' name. Kwa jina la Yesu. Amen and amen. Amen. Thank you so much, worship team, for such a wonderful ministration. Asante sana kikundi cha sifa na ibada kwa kutuelekeza katika kipindi hichi cha ajabu. We appreciate your great ministry. Asante kwa huduma yenu kuu. I want to take this opportunity to appreciate our Bishop Dr. Francis Kamau. Nachukua fursa hii kumpongeza mchungaji Askofu Kamau for giving me the opportunity to minister again in this lunch hour fellowship. Kunipatia fursa tena kuhudumu katika ibada hii ya wakati wa mamkuli. Thank you so much, Bishop, wherever we are, you and your wife Ruth and the family, we appreciate you big time. Asante Askofu, popote ulipo na mkeo, tunawapongeza sana. Also, thank you so much for your wonderful ministry. Asante kwa huduma yenu ya ajabu. My name is Pastor Isaac Kandeche. Jina ni Isaac Kandeche. And I am one of the pastors in this church. Moja wa wachungaji hapa kanisani. And this afternoon I just want to bring a word of life to us. Na siku ya leo nataka kuleta neno la uzima kwetu. I want to share on the title message that I've titled The Mystery of Sacrifice. Nataka kushiriki kichwa ambacho ni siri ya kafara. Thank you, sir. The Mystery of Sacrifice. Historia ya kafara ama dhabihu. Ama siri ya dhabihu. Siri ya dhabihu. Asante. Now, let's look at 1 Kings. Na tuangalie kitabu cha Wafalme wa Kwanza. Chapter 17, mlango wa 17, verses 8 to 16. Mstari wa 8 hadi 16. This is what the Bible says. Biblia asema hivi. Then the word of the Lord came to him. Kisha neno la Bwana likamjia. And he's talking about Elijah. Na hii inaongea habari ya Elia. Then the word of the Lord came to him. Basi neno la Bwana likamjia. Arise and go to Zarephath. Inuka ukaende mahali panaitwa Zarephath, which belongs to Sidon. Palipo maeneo ya Sidon. And dwell there. Na ukaishi kule. Behold, I have commanded a widow there. Natazama nimeamuru mjane pale. To feed you. Akulishe. So he arose and went to Zarephath. Kwa hivyo akainuka akaenda Zarephath. And when he came to the city, to the gate of the city, na alipofika kwenye malango ya mji, behold, a widow was there gathering stones. Nataza mwanamke alikuwa pale akikusanya kuni. And he called to her and said, na akamuita akisema, bring a little water in a vessel. Niletee maji kidogo kwenye chombo. That I may drink. Ili kwamba nika. And as she was going to bring it, alipokuwa anaenda kuleta, he called to her again and said, akamuita yule mwanamke akisema, bring me a morsel of bread in your hand. Kisha niletee mkate mkononi mwako. And she said, kisha akasema, as the Lord your God lives, yule mwanamke akasema, kama Mungu wako aishivyo, I have nothing baked, only a handful of flour in a jar. Sina chochote kilichokandwa ila unga kidogo kwenye chombo changu. And as
little oil in a jug. Na mafuta kidogo kwenye chombo. And now, na sasa, I am gathering a couple of sticks na kusanya kuni kidogo that hapa. I may go in and prepare it for myself and my son. Na ili niingie kwangu nyumbani nitayarishe ile unga kidogo kwangu na mwanangu. Then we may eat it and die. Kisha tule alafu tufe. And Elijah said to her, na Elia akamwambia, do not fear. Usiogope. Go and do as you have said. Nenda ufanye kama ulivyosema. But first. Kisha lakini kwanza. But first. Kini kwanza, make me a little cake of it. Nifanyie mkate kidogo. And bring it to me. Na unilete. And afterward, baadae, make something for yourself and your son. Sasa jifanyie wewe mwenyewe na mwanao. For thus says the Lord, manake Bwana asema, the God of Israel, Mungu wa Israeli, the jar of flour shall not be spent. Chombo chako cha unga hakita isha unga. And the jug of oil shall not be empty. Na chombo chako cha mafuta hakija wai kukosa mafuta. Until the day that the Lord sends rain upon the earth. Hadi Mungu pale atakapoleta mvua kwenye nchi. And she went and did as Elijah said. Na akaenda akafanya kama vile ambavyo Elia alikuwa amesema. And she and he and her household ate for many days. Na yeye na nyumba yake wakala siku nyingi. The jar of flour was not spent. Na ule unga haukuisha. Neither did the jug of oil become empty. Hata chombo chake cha mafuta hakikuisha. Just according to the word of the Lord that he spoke, that he spoke by Elijah. Kama neno la Bwana aliloongea kwa mdomo wa Elia. May you have your seat. Amkaketi. I want to be very fast. Nataka kwenda haraka sana. And I would start by saying this. Nitaanza kwa kusema hivi. That you and me are the beneficiaries of sacrifice. Wewe nami ni wafaidi wa dhabihu. Our lives are a sum total of the sacrifice that other people have made. Maisha yetu kwa jumla ni matokeo ya dhabihu zilizotolewa na watu wengine. There are sacrifices that were made by our parents. Kuna dhabihu zilizofanywa na wazazi wetu. They are sacrifices that were made by our biological siblings who are older than us. Kuna dhabihu zilizotolewa na wakubwa wetu katika familia. There are some sacrifices that were made by our spiritual mentors. Kuna dhabihu zilizotolewa na wale waliokuwa kielelezo chetu. And therefore we are a sum total of the sacrifices that have been made by other people. Kwa hivyo sisi kwa jumla ni matokeo ya dhabihu zilizotolewa na watu wengine. Some of us are learned because some sacrifices were paid by our teachers. Watu wengine wamesoma kwa sababu kuna dhabihu iliyotolewa na walimu wetu. We are in different fields. Some of us are running even businesses because people sacrificed on our behalf. Tuko kwa mambo tofauti, hata wengine wako katika biashara kwa sababu ya faida ya dhabihu za watu wengine. They were there for us when we needed them. Walikuwa pale kwetu tulipohitaji. They stood with us. Walisimama nasi. They loved us. Walitupenda. They prayed with us. Waliomba nasi. They advised us. Walitupa mashauri. They mentored us. Walituelekeza. They wisened us up. Walitupa hekima. And there are people who have given it all just for us to be who we are today and who we will be tomorrow. Na hawa watu walitoa vyote kwa ajili yetu ili tuwe kile ambacho tuko leo na kile utakachokuwa kesho. Their sacrifices transformed our value. Kuna dhabihu ambazo zilibadilisha thamani zetu. Their sacrifices transformed our view of life. Dhabihu ambazo zilibadilisha muoneo kano wa maisha kwetu. And so therefore who you are today and who you are becoming tomorrow is purely the sacrifice of other people. Kwa hivyo kile ulicho leo na kile utakachokuwa kesho ni kwa sababu ya dhabihu za watu wengine. We are born again today because Jesus gave himself as a living sacrifice. Tumezaliwa tena leo kwa sababu ya dhabihu iliyotolewa na Bwana Yesu Kristo. We couldn't be here. I couldn't be talking to
to you if Jesus had not given himself for me and for you. Singelikuwa na nena nanyi kama Yesu asingalitoa dhabihu kwa ajili yako na kwa ajili yangu. The truth about sacrifice is this. Kwa hivyo ilikuwa ni kwa sababu ya dhabihu. The truth about sacrifice is this. Ukweli kuhusu dhabihu ni huu. Sacrifice is defined as an act of giving up something of great value. Maelezo ya dhabihu ni kuweza kutoa ama kujitoa ama kutoa kitu kwa sababu ya kitu kingine ambacho ni cha thamani kubwa. For the sake of other considerations. Kwa minajili ya mambo ambayo yanaangaliwa hapa na pale. Sacrifice is giving up or giving out something that is precious. Dhabihu ni kutoa kitu ambacho ni cha thamani. Something that is of great value. Kitu ambacho ni cha thamani kubwa. It is about the cost. Ni kuhusu gharama. Not the volume. Sio ukubwa. It is all about quality. Ni habari ya ubora. And not quantity. Na sio wingi. So whatsoever that has to do with great value and preciousness is what we call sacrifice. Hivyo chochote kile ambacho ni cha thamani kubwa kinapotolewa kwa ajili ya kingine tunaita dhabihu. When you read Genesis chapter 22 verses 2, Mwanzo 22 mstari wa 2 ukisoma, the Bible says this. Biblia inasema hivi. After these things, baada ya mambo haya, God tested Abraham and said to him, Mungu akamjaribu Ibrahimu na akamwambia, Abraham, Ibrahimu, here I am, Abraham said. Niko hapa, Abraham kasema. He said, take your son, chukua mwanao, your only son, mwanao wa pekee, Isaac, Isaka, whom you love, unayempenda, the son whom you treasure, mwanao ambao unamthamini, the son whom you value is precious to you, mwanao ambao unamuonea fahari, and go to Mount Moriah, na uende mlimani Moria, offer him sacrifice, na ukamtoe kama dhabihu, on that mountain which I shall tell you, mlimani kule nitakao kuonyesha. Listen to me my viewer, nisikilize mtazamaji wangu. Sacrifice is an act that denies us, dhabihu ni tendo linalotunyima, the right to personal will, haki to personal will, haki ya mapenzi ya kibinafsi. It is an exercise, ni tendo, that demands us to give away our comfort, linaodai ya kwamba tuweze kuondoa starehe zetu. Friends, marafiki, the truth about this matter is this. Ukweli wa mambo haya ni sacrifice is not easy to engage in. Sadaka si rahisi kuweza kuingia ndani yake. It is a difficult spiritual and physical exercise. Ni jambo ngumu la kiroho, tendo ngumu, that we can never easily execute. Ambao hatuwezi kulifanya kwa haraka. Yet it is a key that unlocks many gates in our lives. Na ile hali ni funguo unaofungua madeni mengi maishani mwetu. It is a key that unlocks many doors of deliverance and blessings. Ni kipawa kinachofungua milango mingi ya ukombozi. It is one of the secrets that unlocks supernatural breakthrough. Ni moja hapo ya siri ambayo inafungua siri za kiroho. The Bible says, Biblia asema, whoever sows in tears, yeyote anayepanda kwa machozi, shall reap in joy. Atavuna kwa furaha. That defines how difficult it is to sacrifice. Hiyo inaeleza vile ilivyo gumu kuweza kutoa sadaka. Let me underline a few problems that we have in the church today. Hebu niweze kutilia makini mambo fulani ambayo tuko nayo kwenye kanisa leo. One of the biggest challenge and problem we have in the church, changamoto moja ambayo tuko nayo kanisani, is that we have narrowed sacrifice to money and material possessions. Ni kwamba tumepunguza dhabihu katika hali ya mali na rasilimali. Yet the sacrifice goes beyond just money and material possessions. Ile hali dhabihu inaenda zaidi ya pesa na rasilimali. And today I want us to look beyond money. Na leo nataka tuangalie twende zaidi ya pesa. I want us to look beyond material possessions. Tuangalie zaidi ya mali. Let's look at your gifting. Tuangalie kipawa chako. Let's look at your ministry.
huduma yako. Let's look at your calling. Tuangalie mwito wako. Let's look at your career. Tuangalie kazi yako. Let's look at your profession. Na tuangalie ujuzi wako. Let's look at the pursuits of your life. Na tuangalie mambo unayofuatilia kimaisha. Friends, friends. I want you to understand that sacrifice is not only narrowed to money. Kwamba sadaka si habari ya pesa tu. Giving money and possessions is okay. Kutoa mali na rasilimali ni sawa. And you can go further than that. Unaweza enda hata zaidi ya hayo. In the text where we read, katika neno ambalo tumesoma, Elijah comes into contact with the widow of Zarephath. Elia anakutana na mwanamke wa kule Zarephath. And the Bible articulates, Biblia inaelezea vizuri, the drought and that had hit Israel at that very particular time. Ukame uliokuwa umegonga Israeli wakati ule. Because of the lack of rain. Kwa sababu ya kukosa mvua. And the Bible says, Biblia inasema, there was a widow in the land. Kulikuwa na mwanamke mjane kule nchini. The Bible terms this woman as the widow of Zarephath. Na Biblia inamuita yule mwanamke wa Zarephath. And the Bible says, just like other people who lived at that time, na Biblia inasema kama watu wengine waliokuwa na mahitaji wakati ule, the widow of Zarephath, mwanamke wa yule wa Zarephath, was dealing with the scarcity or drought just like anybody else. Alikuwa na kabiliana na hali ya ukame na njaa kama mtu mwingine yote. The widow did not have much. Yule mwanamke hakuwa na vingi. The only thing she had was a handful of flour in a jar and a little oil in the jug. Alichokuwa nacho ni unga kidogo kwenye chombo chake na mafuta kidogo kwenye chombo chake, which was enough for her and her son. Vilikuwa vinamtosha yeye na mwanawe. But at one point, ila wakati fulani, Elijah shows up. Elijah akajionyesha pale. He was not invited. Na hakuwa amealikwa. This woman did not invite Elijah. Yule mwanamke hakuwa amemwalika. But Elijah shows up in the house of this woman. Na Elia akaonekana mbele ya yule mwanamke. Under divine instruction. Akiwa katika hali ya maagizo. God showed up to Elijah. Mungu akajionyesha kwa Elia. And told Elijah, go to that land. Na akamwambia nenda katika nchi ile. I have commanded a widow to feed you. Nimemwamuru mwanamke akulishe. I have commanded a widow to sustain you. Nimemwamuru mwanamke akuweke. And therefore Elijah, the man of God, stood and went as God instructed him. Na yule mtu wa Mungu akaenda kama vile Mungu alivyokuwa amemwamuru. Now listen to me. Nisikilize basi. That super natural instruction, kile kipawa ambacho maagizo ya kiungu yale, they were not to benefit God or benefit Elijah. Haikuwa kwa faida ya Mungu ama Elia. They were to benefit the widow. Ilikuwa ifaidi yule mwanamke. It was never meant to benefit God or benefit the man of God. Haikuwa iwe faida kwa yule mtu wa Mungu ama Mungu mwenyewe. It was a time of drought and everywhere was dry. Ulikuwa ni wakati wa ukame na kila mahali kumekauka. And therefore the Bible says this in verses 8. Na kwa hivyo Biblia inasema katika mstari wa 8 that the widow of Zarephath, yule mjane wa Zarephath, was under divine instruction. Alikuwa chini ya maagizo ya Mungu. To supply Elijah with food. Aweze kumtwalia Elia chakula. Yet that is the only thing she ate in her house. Na hicho ndicho alikuwa nacho pekee nyumbani mwake. She valued that. Alithamini hiyo. She had a little flour. Alikuwa na unga mdogo. She had a little oil. Alikuwa na mafuta kidogo. And which she valued because that is what she had for her and the son. Vilivyokuwa vya thamani kwake kwa sababu ndivyo vyake na mtoto wake. It was a precious commodity between her and the son. Ilikuwa kitu cha thamani katikati yake na mwanae. But now, ila sasa, Elijah shows up. Elia anakuja. And he went direct to that only one thing the woman had. Na anaenda moja kwa moja hadi kwa yule mwanamke. And tells the widow, na anamwambia yule mjane, go and get me some water to drink. Nenda kaniletee maji kidogo ninywe. And while she was going to bring the water, na akiwa njiani kwenda, the man of God turns around. Tuwa Mungu kageuka. And tells her, na akamwambia, and bring me a morsel of bread. Na uniletee mkate kidogo. Now that
was really terrible. Hiyo ilikuwa ni inatisha sana. Number one, this is a widow. Sasa huyu ni mjane kwanza. You don't take things from a widow. Hauchukui vitu vya mjane. You don't take things from the widow. Hauchukui vitu vya mjane. You come to support the widow. Wewe unakuja kushikilia mjane. Now you are a man of God. Sasa wewe ni mtu wa Mungu. To come and take things from a widow. Unakuja kutoa kutoka kwa yule mwanamke. It is terrible. Hiyo inatisha sana. But now, lakini sasa, the woman of God, when he had that, when she had that, mwanamke wa Mungu aliposikia hivyo, she tells the man of God, kamwambia yule mtu wa Mungu, as your God lives, kama Mungu wako aishi, I have nothing in my house. Mimi sina chochote nyumbani mwangu. Only the little bit of flour and a jar of in the jar and oil in the jug. Ila unga kidogo na mafuta kidogo kwenye vyombo. And I am prepared and a little bit of firewood na mimi natafuta kuni kidogo so that I can go in cook with my son eat and die ili kwamba nipike mimi na mwanangu tule na tufe. Allow me to finish this sermon, my friends, kuniruhusu nimalize ujumbe huu by giving you two or three mysteries of sacrifice. Katika hali ya kukupatia siri mbili. Mystery number one, siri ya kwanza, sacrifice carries the power to birth a supernatural turnaround in your life. Dhabihu ina nguvu za kubadilisha mambo. Sacrifice carries the power to birth. Dhabihu ina nguvu za kubadilisha supernatural turnaround in your life. Mambo katika hali ya kiungu kwako. Sacrifice gives birth to longevity of life. Dhabihu inazaa mambo inayoleta uhai. If you look at verses 12, kiangalia mstari wa 12, the Bible says this. The Sarafath woman says this. Yule mjane wa Sarafath anasema, as the Lord lives, kama Mungu aishivyo, I have nothing baked. Sina chochote. Only a handful of flour. Ila unga kidogo. In a jar. Katika chombo. And a little oil in a jar. Mafuta kidogo kwenye chombo. And this is not meant for you, man of God. Na hii haijakusudiwa kwako mtu wa Mungu. This is not meant for you, man of God, Elijah. Hii si kwako mtu wa Mungu Elijah. I had saved this flour and the oil. Nilikuwa nimesalimisha unga huu na mafuta for haya. For me and my son. Kwangu mimi na mwanangu. I did not figure you out in this. Sikukuwa nimekuhesabu hapa. You are not counted in this meal. Haujahesabika hapa wewe. You are not counted in this program. Wewe katika mradi wa upo. You are not counted in this dinner. Wewe hauko kwenye chakula hiki cha jioni. You know it is only in Kenya. Unajua ni Kenya tu. Where you knock the house of somebody. Ambapo unabisha mlango wa mtu. In the evening. Jioni, when they are eating, wanapokula, and you sit and begin to eat, na unaketi unaanza kula. When you are out there where I normally tour, uendapo kule nje ambako mimi huenda, you don't just come into somebody's house without prior arrangements. Hauji tu kuingia kwa nyumba ya mtu bila mpango wa halali. You've got to notify the owners of the house. Inabidi umwarifu mwenye nyumba. You've got to tell the owner of the house, can I visit you such a date? Inabidi umwambie umuulize so that they can factor you into their program and their dinner. Ili waweze kukuja wewe mipango yao na chakula chao cha jioni. Therefore, na papo basi, the widow of Zarephath, yule mwanamke wa Zarephath, had not factored the man of God into the dinner. Hakuwa amemkadiria huyu mtu wa Mungu kwenye chakula cha jioni. And as far as she's concerned, kama vile ambavyo alikuwa, we are to eat and die. Hii ni yangu na mwanangu tule tufe. But out of obedience, lakini kwa sababu ya utii, she decided, akaamua, to die. Kufa. Then to die her and her son. Kufa yeye mwenyewe na mwanae. She decided, I'm going to die. Akaamua kwamba nitakufa basi. But I will sacrifice it for the sake of the man of God. Lakini nitatoa dhabihu kwa sababu ya Mungu. Therefore she did what the man of God requested her to do. Na hivi akafanya kile ambacho mtu wa Mungu alikuwa amemwambia afanye. And as she sacrificed, alipokuwa anatoa dhabihu ile, what she valued, kile ambacho alikuwa na thamani, as she sacrificed, alipokuwa anatoa dhabihu, what she had treasured, kile alikuwa ameweka cha thamani, supernatural turnaround
supernatural turnaround came into place that was replaced by life. That was replaced by life. Folks, I want you to tell you something. Is your marriage at the verge of death? Sacrifice will birth life into it. Listen to me, church. Sacrifice will birth life into your health. Sacrifice will birth life into your deteriorating health. Sacrifice will birth life into your collapsing business. When you stand up to give what you value more, you are giving it to God himself. When you are giving your time to God, when you are giving your time to prayer, when you are sowing your time into intercession, when you are sowing your time into praise, you are, God is going to birth life into your dying situation. I don't know what you are going through. I don't know the predicament of your life. But I came to submit to you. There is life in sacrifice. There is life in sacrifice. I am not only talking about money. I am talking about your gift. Some of us are gifted like interpreters. Some of us are singers. Some of us are ushers. Some of us are intercessors. But we don't show up in church. But we never come to church because we are afraid of COVID. The excuse is that the excuse, it's because there is COVID, so I can't go to church. Can I tell you something, my viewer? Excuses are the substitute of repentance, and excuses have the power to eliminate the life that sacrifice gives birth to. When you give yourself, when you give your gifting, when you give your money and you are sacrificing it for God, life is birthed. Let me tell you something. The benefits of the rewards of sacrifice, they are long term. They are not a one-time event. Let me refresh myself. God doesn't reward convenience. God rewards sacrifice. God rewards sacrifice. There is life in sacrifice. Jesus was the sacrifice. Today we've got life because he sacrificed himself. Oh, there is life in sacrifice. Let me talk about mystery number two. Sacrifice has the power to birth supernatural provisions and some stability. Let me repeat that one. Mystery number two. Sacrifice has the power to birth the supernatural provisions and sustainability. Now check this out, my friend. The Bible says this. After a while, the brook dried up. And that is verse 7. Verse 7 of chapter 17. He says, after a while, the brook dried up because there was no rain in the land. Listen to me, friends. The widow of Zarephath,
was dealing with the drought and famine like any other person in Israel. She was complaining and crying about the situation like anybody else. But her obedience to sacrifice turned around her misery and gave birth to supernatural provisions. Look at verses 15. The Bible says this. And she went and did as Elijah said. Na yule mwanamke akaenda na akafanya kile ambacho Elia alikuwa amemwambia. And her household na wale wa nyumba yake ate for many days. Yeye na nyumba yake wakala siku nyingi. The jar of flour kile chombo cha unga was not spent. Haikuisha unga. Neither did the jar of oil chombo cha mafuta pia become empty. Hakikuisha mafuta. I am talking about supernatural provisions and sustainability. Ninaongea habari ya kutwaliwa kwa kiungu. That sacrifice na gives birth to ambako dhabihu inazaliwa. The widow of Zarephath. Mwanamke wa Zarephath yule. Just like you and me. Kama wewe nami. We are complaining about COVID. Tunalalamika habari ya COVID. We have lost jobs during this COVID. Tumepoteza kazi wakati wa COVID. We are struggling to pay rent during this COVID. Tunangangana kulipa karo zetu za nyumba wakati wa COVID. All of us are scared of what will happen tomorrow. Kila mmoja ametishika kile kitafanyika kesho. Some of us have stayed away from church. Wengine tumekaa mbali na kanisa. The more you stay away from church, my brother, my sister, unavyoendelea kukaa mbali na kanisa, you are denying yourself the opportunity, unajinyima wakati, to encounter God, kukutana na Mungu. I know we can encounter God anywhere. Najua tunaweza kukutana na Mungu mahali popote. But there is something that happens when you are at the altar of God. Lakini kuna jambo linalotendeka unapokuwa kwenye madhabahu ya Mungu. That cannot happen whenever you are anywhere in the world. Hayo hizi tendeka mahali pengine ulimwenguni. There are things that God can do for you at the place of his altar. Kuna mambo Mungu anaweza kukutendea katika madhabahu. Than what that he cannot do whenever you wherever anywhere you are. Ambayo hawezi kukutendea mahali kwingine kokote. The widow of Zarephath. Yule mwanamke wa Zarephathi was actually complaining like any other. Alikuwa ananungunika kama mtu mwingine yote. There is drought. Kuna kiangazi. There is hunger. Kuna njaa. There is famine. Kuna ukame. But listen to me. Lakini isikize. But listen to me. Isikize. She decided to sacrifice what she had. Akaamua kutoa dhabihu kile alichokuwa nacho. To the man of God. Kwa mtu wa Mungu. And the Bible says. Biblia yasema. Immediately she did that. Mara ghafla alipofanya hivyo. The flour. Ule unga. In her jar. Katika chombo chake. And the oil. Na mafuta. In her jar. Kwenye chombo chake. Never dried out. Havikuisha. Because. Kwa sababu. There was life. Kulikuwa na uzima. That proceeded out of sacrifice. Ulioendelea kutokana na dhabihu. The sacrifice that she gave. Dhabihu aliyotoa. But supernatural provisions. Ilizaa utwaliwaji wa kiungu. When she sacrificed. Alipotoa. The sacrifice gave birth to supernatural sustainability. Dhabihu hiyo ikatoa uwezo wa kiungu. Listen to me, friends, as I finish. Nisikize napomaliza. I have been a father for the last 27 years. Nimekuwa baba kwa miaka 47. And one of the things that I have learned in my life. Moja ya mambo ambayo nimejifunza maishani. God. Has supernaturally taken care of me. Kwa kiungu amenishughulikia. Because I have never been employed in the marketplaces. Kwa sababu mimi sijawahi ajiliwa. I have always served God. Kila wakati nimemhudumia Mungu. And this is what God has done for me. Na hiki ambacho Mungu amenifanyia. By God's grace with the humility. Kwa neema ya Mungu katika hali ya unyenyekevu. None of my children. Hakuna mtoto wangu. Has ever been admitted in the hospital. Aliye lala hospitalini. I have never been admitted in the hospital in my 48 years of life.
sijawahi lazwa hospitalini kwa miaka yangu 48. Can I tell you something? Nikwambie jambo. I have learned the secret of sacrifice. Nimejifunza siri za dhabihu. It goes beyond money. Inaenda zaidi ya pesa. It goes beyond money. Inaenda zaidi ya pesa. Because money, maana pesa, has limitations. Ina upungufu. Money can buy the oxygen in the hospital. Inaweza kununua oxygen kule hospitalini. But it cannot buy life. Inaweza kununua uhai. There are things that money cannot do. Kuna mambo pesa haiwezi fanya. With humility. Katika hali ya unyenyekevu. If money was to buy health. Pesa ingalinunua afya njema. People like Chris Kirubi would have not died. Watu kama Chris Kirubi hawangekufa. Let me tell you. Nikwambie. Let me tell you. Na nikwambie. God is giving you an opportunity. Mungu anakupatia nafasi. To sacrifice yourself to him. Unaweza kujitoa dhabihu kwake. God is giving you an opportunity. Mungu anakupa nafasi. To sacrifice your gift to him. Ya kutoa kipawa chako kwake. God is giving you an opportunity. Mungu anakupa nafasi. To sacrifice your talent to him. Ya kutoa talanta zako kwake. God is giving you an opportunity. Mungu anakupatia nafasi. To sacrifice your intelligence to him. Ya kutoa maarifa yako kwake. God is giving you an opportunity. Mungu anakupatia nafasi. To sacrifice all you have for him. Ya kutoa vyote ulivyo. Because there are things, my brother, my sister. There are things that money cannot buy. We are talking about the mystery of sacrifice. Sacrifice gives birth to life. Dhabihu inarejesha kwenye uhai. And sacrifice gives birth to supernatural provisions and certain ability. Utwaliwaji wa kiungu na uwezo wake. You mean be in the hospital right now. Unaweza kuwa hospitalini hivi sasa. You don't have money to pay your bills. Hauna pesa ya kulipa. Your house may be locked right now. Wewe nyumba yako inaweza fungwa hivi sasa. You don't have money to pay your rent. Hauna pesa ya kulipa pesa zako. And you are not employed. Haujaajiriwa. Your marriage may be at the verge of death. Ndoa yako inaelekea kuisha. And money cannot buy restoration of marriage. Na pesa haziwezi kurejesha ndoa yako. I come to submit to you. Nimekuja kukuambia. Sacrifice yourself to God. Jitoe dhabihu kwa Mungu. And let God take over. Na Mungu achukue usukani. Because his desire. Kwa sababu matamanio yake. Is to do the impossible. Ni kufanya yasiyowezekana. In your life. Maishani mwako. Wherever you are. Popote ulipo. I just want you to close your eyes. Naomba ufunge macho yako. I just want you to lift up your eyes to the Lord. Na uinue macho yako kwa Bwana. And I want anyone out there, if you are our viewer out there and you have not given your life to Christ. Na naomba yeyote aliye kule nje hajatoa maisha kwa Bwana Yesu Kristo. The first sacrifice you can give is your life. Dhabihu ya kwanza unaweza kutoa ni maisha yako. And therefore I want you to say these words after me. Naomba useme neno hili baada ya. Say Lord Jesus. Sema Bwana Yesu. I give you my life. Natoa maisha yangu kwako. Today. Leo. I surrender. Najisalimisha. My life to you. Maisha yangu kwako. I confess. Ninakiri. That you are the Lord. Kwamba wewe ni Bwana. And the Savior. Of my life. I welcome you into my life. Karibisha maishani mwangu. Take over. Chukua usukani. I give myself as a sacrifice to you. Najipeana kama dhabihu kwako. That you may take over my life. Ili uchukue usukani maishani mwangu. In Jesus name. Kwa jina la Yesu. If you are in the hospital or wherever you are right now, I want to pray for you. Wapo hospitalini hapo popote ulipo, nataka kuomba pamoja nawe. Regardless of what you are going through, I want to let you know. Licha yale unayopitia, nataka ujue. That we serve a powerful God. Kwamba tumhudumia Mungu mwenye nguvu. That is able to bring a turnaround in your life. Aliye na uwezo wa kuleta. I want you to believe in what God is going to do right now. Naomba uamini kile ambacho Mungu atafanya leo. Father, thank you. Baba, tunashukuru. For my viewer. Kwa watazamaji wetu. Thank you for supernatural intervention. Asante kwa uingiliaji kati wa kiungu. In the name of Jesus Christ. Kwa jina la Yesu Kristo. They that are sick right now. Walio wagonjwa sasa. I decree supernatural healing. Naongea uponyaji wa kiungu. They that are searching jobs right now. Wanaotafuta kazi. Pray for supernatural appointment. Ninaomba kwamba wakaweze kupata kazi. They that are struggling with marriage right now. Wanaongangana katika hali ya ndoa. I decree supernatural restoration of their marriage and relationships. Ninaamuru urejesho katika ndoa zao. Right now I am praying for somebody who has got a hip replacement surgery in place. Leo ninaomba naombea mwenye anaenda kufanyiwa viweko katika nini upasuaji katika viweko vyake. Someone has got a surgery appointment for the hip replacement. Mtu ambaye ako na mpango biadi na daktari kwenda kufanywa. I pray right now.
Let the Holy Spirit begin to touch you wherever you are. In the mighty name of Jesus. Father, I decree supernatural healing. I decree supernatural healing in the name of Jesus. I pray for somebody who is experiencing brokenness. I pray somebody who is dealing with addictions, oh God. Let God arise right now and let there be supernatural deliverance. We thank you, Father, for supernatural healing that is taking place right now. We give you praise. In Jesus' name we pray. Amen and amen. Amen. For those that are watching right now, wherever you are, I want you to use the numbers, the M-Pesa number that is there for your giving. I want you to take an action of faith. Naomba mkatumie namba ambazo ziko pale paybill account number na tena M-Pesa number kuweza kutoa matoleo yako. Let your sacrifice speak for you. Sadaka yako ama adhabihu yako ikunene. Let your sacrifice birth life in your situation. Hebu adhabihu yako iweze kuzaa uhai ndani yako. And I pray that right now you will reach out on your M-Pesa wherever you are and give to the Lord what you desire to give to him. Something extraordinary. Naomba ya kwamba kile ambacho natamani kikazaliwa kwa kile hali ya kiungu. Thank you for the giving of your people, Lord. Asante kwa sababu ya matoleo ya watu wako. As they give, I decree supernatural provisions and sustainability in their lives. I decree a birth of life in their dying situations. In Jesus' name. Amen and amen. Amina, amina. May the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Surely, goodness and mercy shall follow us all the days of our lives, and we shall dwell in the house of our Father forever and ever. Amen and amen. God bless you. See you tomorrow. Mungu awabariki, tuonane kesho. Wakati huo.